Naam, swala jingine muulizaji anasema, mimi nina watoto wadogo ambao wanakwenda madrasa, wanahifadhi Qur'ani na hunipa mimi niwasikilize kama wamehifadhi. Sasa anasema anapokuwa katika hedhi huwa anafungua Qur'ani katika simu na kuwasikiliza, lakini amesikia kwamba unapoifungua Qur'ani katika simu hukumu yake ni sawa na kuifungua mashafu. Yani lazima awe mtu yumo katika tahara, asishike bila kuwa yumo katika tahara. Sasa nasema tufanyeje tukitaka kuwasikiliza watoto wetu? Naam, kama tulivyosema katika kipindi kilichopita au kabla yake, kwamba wenye ilmu wamesema kwamba Qur'ani ukifungua katika simu, basi inakuwa hukumu yake kama mashaf, huwezi ukaigusa ila uwe una tahara. Lakini ikiwa umeifunga haimo katika ile shasha au screen ya simu, basi hapo inakuwa hukumu yake sio kama mshaf. Kwa hivyo unapotakiwa kuwasikiliza, unaweza hata kuangalia msahafu ambao umefungua wao, au kama unasema wao unawasikiliza umehifadhi, basi hata ikiwa utafungua msahafu, basi ukaangalia bila kushika hapa na neno, madamu wewe husomi. Na hiyo simu vile vile kama ataifungua mtu mwingine, au itawezekana kuifungua bila wewe kuishika ile screen penye Qur'ani, basi kuiangalia tu hapa na neno. Kinachokatazwa ni kuishika bila kuwa na tohara. Kwa hivyo fanya kila njia uweze kuiona, yani Qur'ani, ikiwa katika kompyuta au katika simu au hata katika msahafu uliofunguliwa, lakini bila kuishika unaweza ukawasikiliza watoto wako. Na Mwenyezi Mungu akupe mafanikio ya khair.